Aya, tafadhali tuketi chini. Kuna wadosi hapa, awako kwa ile kikundi ya kutoa 1,000 ya kujenga. Wakihepa leo, hawatapatikana. Ndio Bishop anasema. Nyinyi mko hapa kila siku mkisukumana. So leo, wacha tuwasaidie. Aya, mashua, wewe ndio mjumbe wa hapa. Aya, 60,000 kutoka chairman wetu, asante sana. 1,200 kutoka mjumbe wetu wa Kiamba, asante sana. Kiambu, sorry. Mbunge wa Kiamba, Kawanjiko, nimepatiana constituency yako. Shilingi 1,100 kutoka Kawanjiko. Kutoka mbunge wetu wa Ruiru, Simon Kingara, 1,100. Mbunge wetu wa kutoka hapa Kabete, Bwana James wa Mashukuru, 1,100. Mbunge wetu wa kutoka Thika Town, Alice Wamboi Nganga, shilingi 1,100. Mbunge wetu kijana, Karobia. Mbunge wetu wa East Africa, 1,030. 1,050 kutoka baba yao. Na Waikito. Anwa Murada, mbunge wetu wa kina mama, 1,100. Kutoka wa Matangi, governor wetu wa hapa Kiambu, 1,300. Deputy governor wetu wa Kiambu, 1,100. Bwana Kagombe, mbunge wetu wa hapa Gatundo South, 1,100. Aya, huyu anaitwa Wainaina Shieni, mbunge wa kutoka Kieni kule, 1,030. Thank you very much. Aya, leader wetu wa majority, Bwana Anthony Kimani Ishungwa, 1,300. Speaker wetu, speaker wa Kiambu, 1,030. Majority leader wetu wa Kiambu, 1,020. Minority leader wa Kiambu, 1,015. Kiarie wakili, 1,005. Kamanya, mti yetu ya hapa, 1,003. Asante sana Kamanya. Jane Kinudia, MCA, shilingi 1,005. Asante sana mama. MCA Ezron, shilingi 1,010. Chief Whip, Wanakabirio, shilingi 1,010. Mheshimiwa Washera, shilingi 1,005. Shodi MCA wa Ndumberi, shilingi 1,000. MCA wa Tinganga, hapa juu, 1,010. Host MCA, wetu wa hapa Kiambu Town, shilingi 1,010. Okay. Aya. Oh, very good. Bishop Wanderi wa CFF Kiambu, 1,300. Aya, mungwana ambaye anasimamia municipal chairman wa municipal ya Kiambu, 1,100. Karemi, director wetu wa maziwa wa dairy board, shilingi 1,500. 1,010 kutoka Njoroge, asante sana. Kutoka Mwasera, shilingi 1,010. Kago wa Lydia, asante sana mbunge wetu wa hapo wa zamani wa hapo Gatundu. Ndongori, sore, 1,020. Haya mungwana, muimbaji wetu na nafanya kazi kwa ofisi yetu sasa. Asante sana, shilingi 1,003. Haya, nimemaliza kazi Bishop. Asante sana.